Mtu mmoja amemuua mkewe na wanawe wane katika kijiji cha Gatacha, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo hilo Anthony Mbogo alisema kuwa mtu huyo kwa jina Paul Murage alitumia shoka kumuua mkewe na wanawe hao wakati ya umri wa mwaka mmoja na miaka 13 siku ya Jumapili usiku. Baada kutekeleza kitendo hicho, mshukiwa alijisalimisha kwa polisi katika kituo cha Kianyaga. Sasa kwetu ni Kianjiro. Na hiyo unaona hapo ni sister yangu. Tulikuwa na yeye Sandy. Sandy alikuwa ananiambia walikuwa anakosana na hii bwana yake. Akaniambia alikuwa analeta nguo kidogo tu kwetu. Mi nilistuka sana juu venye najuanga huyu jamaa kazini yangu hakuangi mtu wa maneno mingi, anakuanga mpole tu. Sasa mi niki saa zote nikinja huku kwa shosho huanga ananga maneno mingi, ni ile tu ya kusalimiana alikuwa ananiita kinyu.